listen very carefully here. Sasa nisikizeni kwa makini. The blessings of God, baraka zake Mungu, they are located in a given place. Zimewekwa sehemu fulani. And it is until you dislocate yourself. Na ni mpaka pale wewe ujitoe mahali huko. To locate yourself. Ili ukajiweke sawa. In the place of your miracle. Mahali ambapo ni pa muujiza wako. I pray with somebody in the name of Jesus. Ninaomba na mtu katika jina la Yesu. May the Lord locate you in the area of your miracle. Mungu akupate mahali pako pa muujiza wako. Tonight is a night of prophecy. Usiku wa leo ni usiku wa kinabii. And where there is prophetic word. Na mahali kuna neno la kinabii. Something is going to be created kuna here. Kuna kitu kinaenda kuumbwa pale. And let me tell you something, church. Na wacha niwaambie kitu kanisa. The prophetic word does not create what you see with your naked eye. Neno la kinabii litengenezi kitu ambacho unakiona kwa macho yako. It creates something that you cannot access with the physical eye. Inaumba kitu ambacho huwezi kuona kwa macho yako ya asili. But after leaving this place, lakini baada ya kutoka mahali hapa, I declare in the name of Jesus, ninatangaza katika jina la Yesu, you shall see what God has brought into your life. Mungu ambaye ameleta kwa ajili yako. Somebody lift up your hand and say, Father. Mtu inua mikono yako useme Baba. I pray, ninaomba, that I may receive my miracle. Ili nikaweze kupokea muujiza wangu. If you believe, you can clap for Jesus. Naamini unaweza mpigia makofi Yesu. You know, in the book of Amos chapter 3 verse 7. Unajua katika Amos mlango wa 3 mstari wa 7. The Bible says, Biblia inasema, and God can do nothing. Na Mungu hawezi kufanya chochote until he reveal his secrets. Mpaka pale afunue siri zake to his servants the prophets. Kwa watumishi wake manabii. Are you getting something behind there? Je, unapata kitu hapo? The Lord cannot do anything here. Mungu hawezi kufanya chochote hapa duniani. But he shall use you. Lakini atakutumia wewe. I pray you become a vessel in the hands of God. Ninaomba ufanyike chombo katika macho ya Mungu. And God who revealed this word. Na Mungu aliyefunua neno hili. To the servant of God. Kwa mtumishi wake. And he confirmed it with Luke chapter 1 verse 37. Na akalidhibitisha na Luka 1:37. Where he said. Aliposema. And whatever that is impossible with men. Na chochote ambacho hakiwezekani na wanadamu. It is not impossible with God. Si kwamba hakiwezekani na Mungu. In other words, kwa maneno mengine, what is impossible to you, chochote ambacho hakiwezekani kwako, it is not impossible to God. Si kwamba hakiwezekani na Mungu. In other words, kwa maneno mengine, man cannot succeed alone. Mtu hawezi kufaulu peke yake. You can only succeed in God. Unaweza tu kufanikiwa ukiwa ndani ya Mungu. When you are in God, ukiingia ndani ya Mungu, whatever that seems to be impossible, chochote ambacho hakiwezekani kwako, it shall begin to become possible. Kitaanza kufanyika, kinawezekana. I declare to somebody in the name of Jesus. Ninatangazia mtu katika jina la Yesu. Whatever your naked eyes can see. Chochote macho yako yanaweza kuona. That is not what the spiritual eyes have seen. Si yale ambayo macho ya rohoni yanaweza kuona. It takes the spiritual eye. Inagharimu macho ya rohoni. To see the spiritual things. Ili kaweza kuona mambo ya rohoni. And you cannot possess. Na huwezi kumiliki. What your spiritual eyes have not seen. Kile ambacho macho yako ya rohoni hayajaona. I declare to somebody here. Natangazia mtu hapa. May the Lord open your eyes. Acha Mungu afungue macho yako. That you may possess. Ili ukaweze kumiliki. What the physical eyes have never seen. Macho ya asili hayawezi kuona. Hallelujah. Hallelujah. That's why Niposa, when God wanted Abraham to possess, Mungu alipotaka Abrahamu amiliki, he never possessed by going there. Hakumiliki kwa kuenda pale. But God told him, lakini Mungu akamwambia, the fire your eyes shall see. But tell your neighbor, this is a Pentecostal church. Sema hili kanisa ni kanisa la Kipentekote. Oh, I wish I'm speaking to a Pentecostal man of God. Na hisi ni kwa ninaongea na mtu ambaye ni wa Pentecote. This is not a dormant church. Hisi kanisa ambalo limelala. This is a place where the Holy Ghost is moving. Mahali ambapo Roho Mtakatifu anafanya kazi. Hey! Hallelujah. Hallelujah. The
far your eyes will go. Umbali macho yako yataweza kutazama. That's why the Bible says. Niposa Biblia inasema. Where there is no vision. Mahali ambapo hakuna maono. People will perish. Watu wataangamia. But I pray tonight. Ninaomba usiku wa leo. May the Lord restore your eyes. Wacha Mungu arejeshe macho yako. You see what God is about to do here. Yale yale Mungu ako tayari kufanya. I pray for somebody here. Ninaombea mtu hapa. Even if you left the sick person in your house. Hata kama uliacha mtu mgonjwa nyumbani kwako. The Bible says. Biblia inasema. By the stripes of Jesus. Kwa mapigo ya Yesu Kristo. We are healed. Ongea na mtu mwambie isemi we shall be healed. Are you getting what I'm saying? Yes. The Bible does not say that we shall be healed. Biblia isemi tutapona. It says we are. Inasema tume. Before the sickness arrived. Kabla ya ugonjwa kuja. I was healed already. Nilikuwa nishapona. Look at your neighbor. Tell your neighbor don't worry about the cancer. Ambia jirani yako usijali na saratani. Don't worry about the pressure. Usijali na In fact you are not created to carry pressure. Haukuzaliwa. I wish I'm speaking to somebody here. You are not created by God to carry pressure. Haukuumbwa na Mungu bebe msisimko wa damu. You are created to carry the gospel. Uliumbwa ubebe injili. We are declaring tonight. Tunatangaza usiku wa leo. Every burden the devil has given to you. Msigo ibilisi amekupa. We are loosing it in the name of Jesus. Tunaanza katika jina la Yesu. If you believe, say Father. Kama unaamini sema Baba. I receive my miracle now. Ninapokea muujiza wangu sasa. Hallelujah. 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 And the hand of the Lord na mkono wa Mungu was upon me. Ukawa juu yangu. And he carried me na akaniinua out in the spirit of the Lord. Akaniinua katika roho wa Bwana. And set me akaniweka down in the midst of the valley chini katikati ya bonde which was full of bones ambalo lilikuwa limejaa mifupa mikavu. I have a message for somebody here. Nina ujumbe kwa ajili ya mtu hapa. Nobody can be uplifted. Hakuna yeyote awezaye kuinuliwa. When you are on top of the mountain. Ikiwa tayari umejiinua. If you are praying for your enemy to die, ikiwa unamwombea adui yako afe, change your prayers. Badilisha maombi yako. Because it is your enemy. Kwa sababu ni adui yako. Who knows when you are blessed? Ambaye atajua kama umebarikiwa. And he can announce you when you are blessed. Anaweza kukutangaza kama umebarikiwa. The Bible says. Biblia inasema. And my God, na Mungu wangu, will prepare. Ataandaa a table. Meza. In front. Mbele ya. Of my enemies. Adui zangu. Angalia jirani yako mwambie the more the enemies the more the table is very close. Ukiwa na maadui wengi ndipo sa meza yako inaandaliwa. The table is very close. Inakaribia imekaribia. If you don't have an enemy the table is very far from. Ikiwa una adui bado meza yako iko mbali. I declare to somebody in the name of Jesus. Ninatangaza katika jina la Yesu. The more you say that you are hated. Ukisema kwamba umechukiwa. The more you say that you are opposed. Ukisema kwamba umepingwa. I have a message for you. Niko na ujumbe kwa ajili yako. You are not the first one to be rejected. Wewe si wa kwanza kukataliwa. You are not the first one to be opposed. Wewe si wa kwanza ku Our Lord Jesus. Bwana wetu Yesu Kristo. Was rejected. Alikataliwa. Was opposed. Akapingwa. But he said. Lakini akasema. The only food that I have. Ile kitu ambacho niko nacho. Is to fulfill. Ni kutimiza. The work of my father. Ile kazi ya baba yangu. Somebody say hallelujah. Sema hallelujah. Look at your neighbor, tell your neighbor, the more you are facing troubles in the ministry, kadri unavyoendelea kupata shida kwenye huduma, remember, kumbuka kwamba, it is because of what you are carrying. Ni kwa sababu ya kile umekibeba. Oh, tell your neighbor what you are carrying. Ambia jirani yako kile umebeba. The devil is not after you. Adui hakufuati wewe. He is after what you are carrying. Anafuata kile umebeba. But tonight we prophesy. Lakini usiku wa leo tunatabiri. Everything that is dead in your life. Chochote ambacho kinapinga maisha yako. By the power of the living word. Nguvu za Bwana wetu aishie. May you receive your miracle in Jesus name. Muujiza wako katika jina la Yesu. Why am I saying that? Kwa nini nasema hivi? The Bible says. Biblia inasema. In the beginning. Hapo mwanzo. There was the word. Palikuweko na neno. I talk to your neighbor.
aongelesha jirani yako. Tell your neighbor, what began was not your problem. Mwambie kile kilichoanza si shida yako. The problem came after the beginning. Shida ilikuja baada ya mwanzo. In the beginning was the word. Hapo mwanzo palikuwako na neno. And the word was with God. Na neno lilikuwa na Mungu. And the word was God. Na neno lilikuwa ni Mungu. And everything that was created. Na chochote kilichoumbwa. It was created by the word. Kiliumbwa kwa neno. That's why in the Ezekiel chapter 37. Ni kwa katika Ezekiel 37. When God led him into the valley. Wakati Mungu alimuelekeza kwenye bonde. He dislocates you from your comfort zone. Akamtoa katika mahali pake pa starehe. To put you in a place. Akamweka mahali. Where you can feel discouraged. Ambako unaweza kusikia umeshushwa moyo. I am speaking to somebody here. Ninaongea na mtu hapa. The moment you feel like you are discouraged. Pale unaposikia umeshushwa moyo. That is a place of your miracle. Hapo ndipo mahali pa muujiza wako. That is a place where God will uplift you. Hapo ndipo mahali Mungu atakuinua. He was led into the valley. Akaelekezwa kwenye bonde. And what he saw in the valley. Na kila alichokiona kwenye lile bonde. In verse number 2. Katika mstari wa pili. The Bible says. Biblia inasema. And God caused me. Na Mungu akanisababisha. To go through. Nikaweze kupitia ndani. In the valley. Katika lile bonde. And the Bible says. Na Biblia inasema. God asked him. Mungu akaniuliza. What can you see? Unaweza kuona nini? Listen to me, child of God. Sasa nisikize kanisa la Bwana. Before God deals with you. Kabla Mungu hajakufanyia kazi. You must decide to make a decision to see. Lazima uamue kufanya uamuzi. To see. Ili uweze kuona. Without seeing. Pasipo kuona. God will not begin. Mungu hawezi kuanza. He said, "What can you see?" Akamuuliza, "Je, unaweza kuona nini?" He said, akasema, "I can see dry bones." Ninaweza kuona mifupa mikavu. They are scattered everywhere. Imetapakaa kila mahali. And he asked him again. Na akamuuliza tena, "Can these dry bones?" Je, hizi mifupa mikavu. Can they come back to life? Inaweza kurudi katika uhai wake. He turned back to God. Akamrudia Bwana. He said to God. Akamwambia, "It is you alone." Ni wewe peke yake Mungu. This problem is beyond my understanding. Shida imepita mawazo yangu. But I know the solution. Lakini ninajua suluhisho. It is not in me. Haliko ndani yangu. It is in you. Iko ndani yako Mungu. And God told him. Na Mungu akamwambia, "Son of man." Mwana wa Mungu. Only prophesy. Tabiri. Look at your neighbor, tell your neighbor, only prophesy. Tabiri tu. He never said only cry. Hakusema lia. He said prophesy. Akasema tabiri. Now what is prophecy? Sasa kutabiri ni nini? Prophecy. Kutabiri. Is to speak the word of God. Ni kulisema neno la Bwana. And everything was created. Na chochote kikaumbwa. By the word. Kwa ajili ya neno. And prophecy. Na unabii. Is the word of God. Ni neno la Mungu. And God gave man. Na Mungu akampa mwanadamu. Ability. Uwezo. To speak creation. Wa kusema na kuumba. And that's why the Bible says. Na niposa Biblia inasema. The power of life. Nguvu za maisha. And the power of death. Na nguvu za kifo. It is not in your hands. Haiko katika mikono yako. It is in your mouth. Iko katika kinywa chako. Somebody say today. Sema leo. I shall prophesy. Utatabiri. Tell your neighbor prophesy. Mwambie tabiri jirani yako. Say prophesy. Mwambie tabiri.